There is this story of Wababa sacrificing young unsuspecting women ama slay queens. So unapata mbaba amekutana na slay queen mahali, anamdanganya venye amempenda, anadanganya slay queen anaweza taka kuwa na kids na yeye, akuwe na future na yeye. So mbaba za anaentice slay queen na mado, anaenda hata anamrentia keja pale Kilimani, maybe keja 60,000. And then after wamekaa, so slay queen ameanza kutrust huyu mbabas. Kwa hiyo relationship amepeleka tu haga na boobs pekee. So atumia akili. So mbaba zana siku moja anampeleka kwa medical test, wanaenda wanapima medical. Najua mtu wako early 20s akwangi na complications mob about health. So anapata deal poa na insurance company, na maybe anaweka udemo akikufa na accident atalipwa even more money. So analipa maybe 70,000 every month, anamlipia premiums. So after sometimes ujama, kuna wale wasio specialize kupanga accidents, anatumia hawa jamaa wanapanga accident ya udem, insurance company inakuja inapiga research yake, inakuja inapiga investigations, then unapata huyu jamaa amelipwa a clean maybe 20 million. Na cheki, a clean 20 million. But remember someone has died. Remember someone has died, but these guys, they are just looking for money. So, I don't know kama hii story ni ukweli, cause mimi nimeambiwa tu na mse fulani. You guys, do you think this story is true? Does it add up? And if it adds up, our slay queens need to be very careful when wanaingia box ya wababas, because not all wababas wanataka tu kuchi peke yake. Kuna wale wanataka wakusacrifice wapate dough.